Yes, thank you Ingi, Akamba on the kwa masitwa ni Tawamumo John na ninye leader wa Kamba fans ala miaka la diaspora. Tuenenda onenga no nenyuno kwa na nena joto tone etesi trend over the weekend na last week kuhusu haini na tuenda tu asenika na nitukui wawo na nikendu kithuku tukuona haini makui kita nekwithwa amekwe kala na mugo kila tuenda kwasia na report kwa nena na so many followers ala tuikala diaspora Akamba tuenda kwasia ni kana aini tafadhali tunenga ninda ya na kusu awards ila sina ipo ta fans ala tuikala diaspora nitulea nile na nitulea nile na awards isu kwa neondula sina nenga nitu sina nenga na wana kinengo na siati ya mutala tala nundu abingo ndola wesa kututavia mama Africa na sindi te Stella Mengele akasinda Zipora Eriki na inialangi abene na competition ku nitu kwenda kuwa na competition tuwa zisemba zisi andu ala matrendi ite andu ta Wilberforce mumi ite wadhi e iniala mwini ula edhitwe ena decorum kani integrity mwaka mwima isu sionze ni tuone ete na kila tukwenda kuwa seni kanati e iniala munaeko na munosi awards isu nitu endo kulia ETA Awards that either nitu alea na if we are going to support ETA Awards as one of the awards. Ila sikia sinenga ni awards Ukamba. Kendo chambe nitu kulia kana ose hii awards isu na we repeat a new fresh elections kana campaign ya Eastern Region for the awards. Ando taandeke they should have deserved to receive some awards. Andota Wilberforce, John Mbaka, John Key, Naini Angi, Andota Maxwell, they could have received the awards. So kila tukwenda kwa seneka na eka unena ni wenyu with the winner mugo na wendo. Nundu kwa nene undula munena, nitu tuenda unenga na just an ultimatum ya 31 days from today na kwa Kasolo, Masekete, Meshak Mwingi and the rest. Kana mwe mo senzi ya lugela mwone na mitandaoni. Nitu thiku create an online campaign. Wala online campaign isu idwa ya kwan subscribe na kumuan follow. Kuma na kwa all social media pages. Nundo kendo chambe mwithi tumenena na hii. Na mwituma aini kanandu meme kwe kianzini wa Yesu kanangai. Nundu wa kana gospel. Nundu wa ndeto ila mwonena. Nitu kuenda tuwa ni mwenena ndeto nzio na kingi. Gine na kusu Masekete unaisie aini ata to Wilberforce John Mbaka na John K amaye atende nenda kutapia kana event sionzile Wilberforce atende andu edo awepo Wilberforce team undu wa kiki John Mbaka team undu wa kiki John K team undu wa kiki tenyu undu la muko na kiki kethe ni mukwenda mudhi anene amu kindu chambi amu esodhi anana amu wo wikwata ukanene wanoke ama kusungila. So kuona ni kwa kumaanisha inwe kalete 13 years in ministry in music isu yu maanisha kana I you are grown up kana you build it a brand pena ndo ma build it a brand nzio monota Wilberforce na metumwa wanawa matapiata na kila gwendo nena na Ukamba wonde masako makuweni na kitwini kana ainia ni modela na tuendo nenga nyokani nundo ni modela ibinda nye sobika mulwe taini mai ngume ibinda yatini gaiti mundu akubui wangu woki ndo chambe mukwata time sio kwa ndi kamukela sasa sio nza tumona muti ndeta TikTok gather ngumanga no Facebook YouTube no video after video kiki after kiki gaina ko kilia breeding ya haini Ukamba ele kwa mudhaidhana ye mutaya na ye mwinya ito kwenda kiki kana ku cloud chase in either way. So kila tukwenda kwa sene kana umanu ina inyanu atatu Wilberforce mosi wakajon mpaka na inyangi maingi alama tatumua medho ama kilite na matulite ni kana aini yasu mane nkwenda ya na the more mkwende umu attack either ta fans na ta group ya Gen Z na online diaspora fan members na followers ala medho ama muatite nitu deal na inyu one on one kila tukwenda decorum kaliko ya gospel Ukamba nundu ni mwana angeche uthyu wa gospel Ukamba tikiki tichao awazi suko sio kila kindu ndi awazi suko sio kila kindu kotu kwenda approval Wilberforce nda kwenda approval yaku approval yesu yote the secure integrity na ndeto ile we mwene unena asiye kuambatana na maandiko kana biblia
ngimungi ulilikanywenge wa masekete kana vae na imwana siya 42 biblian na siya adhekea uwa wa Elisha na ila siya adhekei anduwazo ni makomanie nanduwa nanduwe susi ya mamina kunene anduwa tatu dokone nambisi tatu ta just numbers onangai edhwa in the form of the Father, Son and the Holy Spirit siindu ila siso mwati inywe ikabidi musioke mutangi wengi nundu atuwe kuenda kuona nini kethia Wilberforce nda kunenea John Key nda kunenea John Mbaka nda kunenea omu manene yake na medho wa makiliti kila mundu na focus na ministry yake kila mundu waka focus na gospel na kuina mbathila uwe mwenea kuenda na tukeeka kutinangana kila angaliko nundu mutinanga nitu mwekita kueta bad image of the church na gienda kwa siyakana kwa mafans na team ila nilidite both Kitui, Machakos and Makueni diaspora team team ila tuweka la diaspora nika natu hapa anga kuambia this coming year mwako withela nitu unenga na list ya aini ala tukeedho hatu kuetikilia maine katika events na church na tukaa nenga na on a notice kwa church nundu wabia tuwe kuenda mundu matendo ya matendo make amekuwa mpatana na ma Yesu ndetu ile inyo muonena aini guma anga nila muonena sindula mukwika asingwa wendo zini wawo na mande kwa matu ya onokeedho we prophesy kana ukatapa ni kanoke kata indi utena wendo abingwa kindu kinene ta wendo so kila kindu chonze mukwika netu kwenda kuona wendo wa Yesu Kristo kila mundu nane ngetu ministry kila mundu akinya line yake ndola Wilberforce akinyeta line yake na kethia Wilberforce ndatu support ya ini John Mbaka na alangi ame support ya kana ku attend matiko ti lazima we kuna uyola waku itubi ni yako ngeya kaa kuepa kwa nani na sindwila we mwene ukuniete. So nitu kuenda kweta order ukamba ya kwa siangali kwa ya gospel we need a lot of order. Na mesha kumwengi, unende enesa na ntu no support ya but as well as we get my fans ni mtu meta chairperson ndu kuambia onakukwe kana na kunundu kwa nena vision ila winayo na undula uko na sindu ukamba na kustreamline team ila winayo, tinzio na ikita kukua nangia. So either we umanye kana naku tukuke katika lot Yesu tule nenyu. So kila tukwenda kwa sianika nando wala monze mena siadhi mapasta monze siadhi sionze. Vena ini tukuisa kwiki ya disclaimer atu menda. Nundu kindu chambe ni monena ndeto nzuku. Na katika mitando Yesu bado vena siana vena ando medha ama mosesi. Tene ni mwina mbadhi zio mbadhi sio tukita. Lakini umundi abingwa wadhi tuonya kwa sia ini. So awards Yesu nitu kwenda kwa sia awards yo kamba siende yu at awards we are going to ntuthi kuyakana na awards Yesu sienyu. Natukuka tumu unsubscribe. Na kila tukuendo kule as of now. Also his certificates na trophies. Isu mwana nianganye. We need a new fresh elections. Kwa nanya na awards. Sia this year. Thank you so much. Ninye wenyu mumo John. Motongo yuwa. Akambala miakala diaspora. Fan kaleko ya gospel. Kiyo ni choto kuenda kwa sia. Na message it is home. Part 2 ni ukete. After tu amina kunena na Kampala tuwekala diaspora ya Kenya kana different counties na nzisi anza itu kwetho atuenenga na another note na ngekuli ya anduo mthe akambo mthe alamu view video eno tafadhali sembo via Facebook subscribe follow Kamba Vibes Connect na we sembo ingi via YouTube na we subscribe like and share na we comment katika Kamba Vibes Connect. Thank you.